Sasa bwana mbwana wewe mimi kwanza ninachokitaka mimi hapa ni kupange upangike. Ushafahamu maana mimi katika vigezo vyote hasa pale nyumbani wewe hupiti. Nakaka tayari kashaanza kufanyia visivi pemba pemba. Sipiti kwenye ule mlango wenu. Ukubaliwi. Mama. Maana angekuwa baba ndo kidogo ana imani lakini kakaangu huyo kama ndo kula sumu. Kwa hiyo tufanyaje? Sasa hili sasa mimi nikutengeze mambo yako maana bado nishasikia huko watu wako washaanza kuja. Sijua na wanataka kuleta posa. Nimesikia wanataka kuja. Na nimesikia pia nani ule nani huyu Bambucha na yeye pia anataka akuunge mkono. Ushafahamu? Halafu jana mimi ninakuona na ndugu yangu pale kitanzini pale. Unampa pesa. Kwa jicho langu nimekuona kama nirudisha riba zinambii. Sasa wewe unataka hilo jambo lipite pale nyumbani. Nipe mlungula. Nitoe ni kesho. Shida mlungula tu. Mlungula tu. Maokoto. Na maokoto. Wewe upoteshe basi. Kwa jambo litakuwa. Nakuhakikishia mimi nakuhakikishia. Utakuwa upande wangu. Nakuhakikishia. Asilimia 200. Basi. Sio tena unavuta kibunda alafu unakuja unanigeuka. Ah, mimi sikugeuki. Nakugeuka vipi hapo? Nitapita wapi mimi? Si natosha hii. Ah, bana wewe bana. Basi njoo shule. Nitaenda kusema sasa. Basi chukua zote pata wewe. Pata wewe. Haya. Pata wewe. Basi sasa wala hapo usijali. Mimi kwanza kule naenda kukukura. Ushafahamu sasa mimi naenda kuambia kwa bwana wewe live sababu sasa nani bro haja. Wewe unanyosha njia. Ehe nanyosha njia. Sasa wewe pale unakuja tena mwingine ninakupa wewe njoo sikia harusi sasa wewe. Sikia harusi. Sikia harusi tu ndo unakuja pale. Inawezekana tuma mtu. Ah ah nitakuja mwenyewe nitume mtu vipi bwana? Ukuja mwenyewe 50-50 maana bro akikuona kama hivyo. Mtihani. Basi sawa wewe haina shida. Basi kwa mna shida. Kizunguzungu Stand-Up Comedy, Zanzibar.